God bless you mpendwa katika jina la Yesu. Siku ya leo nataka tuangalie kitabu cha Wakolosai 2 mstari ya 12, kwa sababu tunahubiri hapo nyuma ya kwamba damu ya Kristo ilitukomboa. So tata tuangalie process, maana damu yenyewe haikuji kwa mtu yote, kwa jinsi yoyote, isipokuwa kuna njia ya kuapply hiyo damu ama hiyo damu kufanya kazi. Na tunaangalia kitabu cha Wakolosai 2 mstari ya 12, nasema kwamba mkazikwa pamoja naye Yesu katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kusiamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Nitarudia, mkazikwa pamoja naye Yesu katika ubatizo, na katika ubatizo huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kusiamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Hata tuangalie kwa kifupi sana mambo ya ubatizo. Ni kwa maana tulikuwa tunasema damu ya Kristo inapata kutukomboa, lakini kabla ya damu ya Kristo tukomboe, lazima kwanza tumwamini huyo Yesu. Maana tusipomwamini Yesu Kristo ni kwamba ni mwana wa Mungu na kwamba alikufa na kufufuka, ni vigumu sana ile damu ikapata kutusaidia. So lazima ubatizwe baada ya kumwamini Kristo Yesu. Na katika ile hali ya kubatizwa unakuta hivi. Biblia inasema kwamba kwa kubatizwa, hiyo kubatizwa inakuwa ni kukufa, na katika ubatizo ni kufufuka. Wakati mtu anaingizwa kwa maji amekufa, wakati ametolewa kwa maji amefufuka. So ni kitendo ambacho Mungu mwenyewe alisema kitekelezwe kwa njia ya kuonyesha kwamba mwanadamu sasa si yule wa kitambo, bali ni mwanadamu mpya. Kwa sababu katika sheria ya Musa ilikuwa ya kwamba ina faili ya kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu sheria iko na faili yake, na inasemekana ya kwamba siku ya hukumu ile faili itasomwa na makosa aliyofanya yule mtu. So ndio isifanyike hivyo kwa maisha yangu, kwa maisha yako. Ndio maana Kristo Yesu alisema kwamba inatupasa kubatizwa, maana sasa tukibatizwa tumekufa, tukibatizwa tumefufuka, na tukipata kufufuka inamaanisha sisi wale wa kale. Hii dunia tunayoishi kuna sheria inaangaba ni dunia hii. Iwe ni si ya kiserikali, kuna ya Mungu. Na unakuta kwamba ile sheria inafuatilia kila mmoja wetu, yale mambo anafanya kila wakati na kila siku. Na kwa sababu hiyo unakuta kwamba mwanadamu yeyote hakuna mwenye amepata kutii hiyo sheria ya Mungu kwa 100%. Na ukiharibu sheria moja katika zile 10, hata zingine umepata kuharibu zote. Na ukisoma kile kitabu za Kumbukumbu la Torati sura 27 mstari 26, inasema kwamba amelaaniwa mtu yoyote asiyepata kuitii sheria na kuifanya yote kama vile ambavyo imefafanuliwa na kuelezewa. So mtu yoyote unayemuona, Biblia inasema hakuna mwenye ambaye ametii sheria, kumaanisha kwamba wanadamu wote unaowaona, Biblia inasema kwamba wamelaaniwa. Wale wote ambao hawajamwamini Kristo Yesu tayari wako kwa ile laana. So tunaposema damu ya Kristo ilitukomboa, ni kwa ajili ya hiyo kifungo ambayo ya sheria kwa sababu ya dhambi zetu. Na ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ya 3 mstari 23, inasema kwamba watu wote wamefanya dhambi na tena wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mtu ambaye ni mzuri, hata mtu mmoja. Kwa njia moja ama nyingine amekosea na amekosa kutii sheria. So kila mwanadamu akona hukumu ya Mungu kwa sababu ya dhambi zake. So tunaposema kwamba Kristo alichinjwa akapeana damu yake ndio tukapata kukombolewa, ni kuonyesha kwamba ni ile hali ya kufa na kufufuka kupitia ile ubatizo baada ya kumwamini. So kama umemwamini Kristo, ni lazima ubatizwe ndio ukapata kuwa benefited na ile damu ya Kristo ambayo ile mkapara msalabani. Na ukimwamini Kristo, ukibatizwa na maji mingi, kuna mabatizo mingi ambayo yanaelezewa maeneo mbalimbali, kama vile kupitia kwa bendera, kumiminiwa maji, kuna mabatizo yanayotajwa mbalimbali. Lakini ule sahihi ni kama ule ambao Kristo Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji alipotumbukishwa katika ile mto Yordani, na alipoinuka, Biblia inasema kwamba ndafu akaonekana juu yake kwa ishara, Roho Mtakatifu akakuja juu yake kwa ishara ndafu, na Mungu akatangaza kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ambaye nimependezwa na yeye, msikilizeni yeye. So kwa mpendwa, katika siku ya leo nimesema nielezee tu kwa kifupi ya kwamba ili ukuwe benefited na ile damu ya Kristo, lazima uamini Kristo, na baada ya kumwamini Kristo lazima ubatizwe, na kwa sababu kibatizwa utapata kuwa umekufa, na sasa wewe sheria na hukumu zake zilifunga
faili zake kukuhusu wewe zinasema ulikufanga au onekani tena katika dunia. Kwa hivyo hata unapokuwa ukitembea, sheria haikuoni, maana ulibatizwa kwa njia kama Kristo na ukakufa na ukafufuka. So unamwishia Mungu katika roho, katika upya wa maisha. Katika siku ya leo unaweza kuta kwamba hiyo kitu unaweza kuta haikuelewi vizuri, lakini angalia for example, wakati mtu anapokuwa mgonjwa kule hospitalini na alemona ule ugonjwa afe, unakutanga wale madaktari wanafunga faili zake, bado huyo mtu pia anakuwa yuko duniani tena amekufa, hiyo story yake inafungwa. So mtu yote ambaye naye amemwamini Kristo na amebatizwa, faili zake sheria imefunga. So huyo mtu ni kiumbe kipya, anamwishia Mungu katika hali ya upya wa maisha, kwa maana amekufa na amefufuka kulingana na yule ambaye ni maelekezo ya Mungu ambayo alielekeza wale mitume na manabii, na Kristo akatia muhuri akamwambia Yohana, nibatize tu, maana hivi ndivyo ambavyo tunafaa kufanya ndio tuhitimishe sheria yote. So ukibatizwa umetimisha sheria yote. Unakuta kwamba wewe ni mtu ambaye hauna hukumu tena. Wewe ni mtu ambaye amesamehewa, na wewe ni mtu ambaye jina lako limeandikwa kwa kile kitabu ya uzima wa milele. Katika kitabu ya Warumi sura ya 8 mstari ya kwanza, Biblia inasema kwamba hakuna hukumu ya adhabu kwa wale watu walio ndani ya Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu kwa wale watu ambao wako ndani ya Kristo Yesu. Na katika mstari 34 inasema kwamba ni nani atakayewastaki wale wateule wa Mungu, mimi na wewe? Na Mungu ndiye mwenye kutuhesabia haki. We are justified by through Christ Jesus. Tumehesabiwa haki kupitia Kristo Yesu, ya kwamba sisi tuko complete, sisi tuko sawa, si kwa sababu ya matendo yetu, bali kwa sababu ya matendo ya Mungu aliyoyatenda alipompeleka mwana wake Yesu Kristo akuje hapa duniani ateseke, apate kutufia, amwage damu yake. Na sisi tunapomwamini huyo mwana wa Mungu na kueleza na kukubali mafundisho yake na kubatizwa, tunakuta kwamba tuko vile ambavyo Mungu anataka tukupata ukua, tunakuwa tumehesabiwa haki kama Ibrahimu alivyohesabiwa haki. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 6, Biblia inasema alimwamini Mungu. Mungu alipomwambia atoke nje aangalie mbinguni aone vile nyota wako wengi, Mungu akamwambia uzao wako utakuwa hivyo. Ijapokuwa alikuwa ameseeka miaka 100, lakini aliamini yale alielezewa na Mungu, na Mungu akamhesabia haki. Na kwa hivyo kama vile Ibrahimu alimwamini Mungu na akahesabiwa haki, na sisi tukimwamini Mungu na kumwamini mwana wake Yesu Kristo tunahesabiwa haki. Mungu anaona kwamba sisi tumempendeza na tuko vile ambavyo inastahili kukua. So mpendo, katika siku ya leo, muamini Mungu, muamini mwana wake Yesu Kristo, ubatizwe na damu ya Kristo itatekelezeka kwa maisha yako. Utakuwa ni mtu ambaye amko vile ambavyo Mungu anataka kukua. Si mambo mingi, ni kumwamini Kristo Yesu, kama vile imeandikwa kwa kile kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari ya 9 na 10, nasema kwamba mtu yeyote akimwamini Kristo Yesu atahesabiwa haki, na akikiri na kinywa chake atapata kupokea wokovu. Kwa maana kwa moyo mtu aamini kuhesabiwa haki, na kwa kinywa anapokiri anapata kupokea wokovu. Kwa hiyo siku ya leo ni kujaribu kufafanulia kwamba tunaposema damu ya Kristo tukomboa, ni kwa sababu tumemwamini Kristo. Damu ya Kristo Yesu tukomboa. Kama hatujamwamini Kristo Yesu na mafundisho yake na kubatizwa na maji mingi, ndio ambayo itapata kusababisha maisha yetu ikapata kubadilika, na maisha yetu ikapata kuwa ambayo yako na amani. Kama unataka amani, ni hiyo njia utafuata, na ujisalimishe kwa Mungu, na utakuta wewe ni mtu ambaye anasaidika sana ile damu ya Kristo. So Paulo alipokuwa anaongeleza au Kolosai, anawafafanulia na anawaambia kwamba kupitia ubatizo mlikufa, kupitia ubatizo mlifufuka, kwa kuamini nguvu za Mungu. Sisi ambao tulifufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Kwa hivyo hizo nguvu za Mungu siko na uwezo sana ya kukutoa katika ile uko ndani yake, na umwamini huyo Kristo Yesu, nao utapata kuwa mtu ambaye atakufufuliwa mahali umekufa. Mahali umekufa utapata kufufuriwa, na utakuwa ni mtu ambaye ako hai kabisa. Ndio Paulo alipokuwa pia anaelezea Warumi, anamwambia kwamba ikiwa roho yake aliyemfufua Yesu Kristo anakaa ndani yenu, atawisha miili yenu iliyo katika hali ya kukufa. Kuna faida ya kupata kumwamini mwana wa Mungu na kukubali Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo Mungu akubariki sana kwa ajili ya kunisikiliza, na Mungu akutendee mema. Ni kwa maana naamini ya kwamba hautakuwa muasi, utakuwa mtu ambaye anatii. Ni kwa sababu watu wote wanaowaona, Biblia inasema kwamba wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na unajua ni nini? Unapokuwa mtu ambaye amefanya dhambi na hujatubu na hujabatizwa, ukisoma kitabu ya 1 John chapter 3
verse 8 and 10. Bible inasema kila mtu atendaye dhambi ni wa shetani. Mtu ambaye mazoea yake ni kutenda dhambi, yaani yeye ni kama vile nguruwe, anajikuta ameanguka kwa matope, anagaragara pale, yaani kama kuna makosa, anaona tu ni maisha ni sawa. Bible inasema kila mtu atendaye dhambi ni wa shetani, na kwa sababu ndio sababu Yesu Kristo alipokuja ili kuharibu, ili kuvunja nguvu za shetani. Na kuvunja nguvu za shetani ni kufanya nini? Ni hiyo nimekueleza kwamba lazima muamini Yesu na ubatiswe ndio ukapata sasa kuhesabiwa si mwana wa shetani. Wewe si wa shetani, wewe ni mwana wa Mungu. Utakuwa mwana wa Mungu kwa njia ya kumwamini Kristo Yesu. Hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine ya kufanyika mwana wa Mungu. Hiyo ndivyo imeelezewa kitabu ya John chapter 1 verse 12 and 13. Inasema kwamba wale wote waliomwamini Kristo Yesu, Mungu aliwapatia wale wote waliomwamini Yesu Kristo aliwapatia uwezo ya kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hivyo siku ya leo utakuwa mwana wa Mungu ukimwamini Kristo Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. So mpendo wa Mungu akubariki sana, na uendelee kuamini Kristo, na yale mafundisho ya kwamba damu ya Kristo tukomboa, Kristo alishinjwa, hiyo ni mafundisho ya kweli, lakini inaweza kuwa kwamba ni yale wanaitanga maybe chakula kigumu, kile kinafaa kukuliwa na watu wazima. Lakini naamini ya kwamba ukipiga magoti uombe, Mungu atakupea neema ya kujua Bible. Huwezi kujua Bible kwa akili zako. Nimekueleza hapa siku nyingi sana. Unajua Bible, unajua neno la Mungu kupitia neema ya Mungu, kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa maana Yesu Kristo anasema kwa ile kitabu cha Matthew chapter 11, ndio usome hapo mstari 20 ukishuka, anasema kwamba hakuna anayejua mwana ila Baba. Hakuna anayejua mwana ila Baba. Hakuna anayejua Baba ila mwana, na yule ambaye mwana amependa kufunulia. Ni mambo ya kufunuliwa, si mambo ya kujua tu hivi hivi, si mambo ya bei rahisi, mambo ambayo ya kusaidiwa na Mungu yajue. Kuna mahali nyingine pia Yesu alisema kwa hiyo kitabu cha Matthew chapter 11, akasema kwamba msiwapatie nguruwe lulu zenu, msipatie mumbwa vitu vyenu vilivyo vitakatifu. Neno la Mungu la dhamani sana, na Mungu apende kufunulia kila mtu. Anafunulia mtu ambaye ana value, yule mtu anaheshimu, yule mtu ambaye anaona uzito, yule mtu anasikia neno la Mungu na kutetemeka. Huyo ndiye mtu Mungu anafunulia, anaendelea kumjua Mungu, anaendelea kumfahamu. Hakuna njia nyingine, hiyo njia ya kwamba umwamini Yesu Kristo. Wewe mpendwa, Mungu akubariki sana. Acha niombe na wewe, na Mungu atapata ukusaidie na nisaidie, tuendelee kukaa ndani ya Kristo Yesu. Na kama unje uokoka wewe sana nataka niombe na wewe ukapate kuokoka. Maana hiyo ndio kazi Mungu alioniitia sana, na napenda kuifanya kwa furaha, maana najua kwamba Mungu ndiye ambaye ananisaidia kwa neema yake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ndio nyumba yangu usema, Bwana Yesu, kutoka siku ya leo na kukubali kuwa Bwana Mwokozi maisha yangu. Wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa na ukafufuka, ulipaa ukaenda mbinguni kwa nguvu za Mungu, na umeketi mkono ya kuume ya Mungu, na uko karibu kurudi mara ya pili kunishukua. Kutoka leo na kukubali kuwa Bwana na Mwokozi maisha yangu, na kukubali utawale maisha yangu, na mkataa shetani, na tubu dhambi zangu zote. Bwana Yesu nisamee, tawala maisha yangu, endelea kuwa Bwana Mwokozi maisha yangu, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. God bless you. Tafuta mahali utaenda ubatiswe, na kama unaweza nipata naweza kuelekeza, kama unaweza jua vile unaweza nipata, unaweza nipata nikuelekeze. Na kama usipokosa mahali kupiga magoti kwa nyumba yako, ambie Mungu akuelekeze mahali utaenda, kwa kanisa ambako wanahubiri kuokoka na Roho Mtakatifu, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, watu wanasema kuokoka. Na mahali hapo ukienda, Mungu atakuelekeza kwa mchungaji, mwambie nataka kubatizwa. Mhubiri aliyeniambia kuokoka aliniambia lazima nibatiswe ndio nikufe na nifuke kama Yesu alivyokufa na kufufuka, nimuishie Mungu nikiwa huru. Na ukifanya namna hiyo, Mungu atakubariki sana. Maana Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake kwa sura ya 28 kitabu ya Mathayo mstari ya 18, ukiteremka hapo, aliwaambia enendeni mkahubiri injili ulimwenguni kote kwa kila kiumbe, mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Tena akasema kwamba mkiwabatisha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. So ni maandiko, ni amri, si jambo la mtu akifanya akitaka. Ni amri ya kwamba lazima uokoke, umwamini Kristo na ubatizwe, na utapata kuwa mtu ambaye ni mwanafunzi wa Kristo na mwana wa ufalme. Na Mungu akubariki sana. God bless you. God protect you in the mighty name of Jesus Christ. Nimeokoka. My name is Evangelist Joseph Mwitari, na nampenda Kristo Yesu, na Yesu Kristo amenifanya mambo mengi mazuri sana. Mimi siwezi kuyaona, lakini mimi nayajua na nayaona ya kwamba Kristo amefanya yale ambayo madaktari walishindwa kufanya, wale wasasi wangu walishindwa kufanya, yale marafiki walishindwa kufanya,
yale ambayo hakuna angefanya, Yesu Kristo alifanya. God bless you in Jesus name. Amen. Bless you in the mighty name of Jesus Christ. In Jesus name. Amen. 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 Oh, nimelipiwa ndeni. Sindaiwi tena, nimelipiwa ndeni. Kuna mwimbaji alikuwa anaimbanga hiyo miaka ya kitambo nilikuwa mdogo. Kwa nasikia hiyo wimbo alikuwa anaimbanga. Nimelipiwa ndeni. Sindaiwi tena, nimelipiwa ndeni. Sindaiwi. Oh, nimelipiwa ndeni. Sindaiwi tena, nimelipiwa ndeni. Sindaiwi tena. Ndani ya dhambi Yesu ametulipia. Sasa hatundai na yoyote. Yatakuitiza mwambie enda kwa Yesu Bwana. Yesu amenilipia madeni yangu yote. Yesu amenilipia madeni yangu yote. Mwambie aende amuitishe Yesu. Maana Yesu ndiye alikufa kwa ajili yetu pale msalabani. God bless you in the mighty name of Jesus Christ. God bless you in Jesus name. God bless you in Jesus name. Amen. Amen. Amen.